Sifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, Mungu hutupa msaada wake au hutupa yote kadiri ya mapenzi yake, lakini kwa mahitaji yetu, kadiri ya mahitaji yetu. Mesikia katika somo la kwanza, Mungu aliwachagua wachungaji, akawaweka wachungaji wasimamie watu, lakini wachungaji hao wakaendelea kila mmoja na shughuli zake, wakaacha wajibu ule wa kuwachunga kondoo, kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Ndipo neno la Mungu kupitia nabii Ezekieli anawaambia taifa la Israeli, atawaondoa wachungaji hao na kuwaweka wachungaji wengine. Katika maana ya kwanza ni wachungaji, maana yake viongozi wa dini, au katika maana ile ya kwanza ambao kazi yao iliwekwa rasmi katika kuwaongoza na kuwasaidia watu, lakini wao wakaanza kufanya mambo yao binafsi, maslahi yao binafsi, wakaacha wajibu wao ule wa kutekeleza mapenzi ya Mungu. Lakini kila mmoja ni mchungaji. Tumekabidhiwa pia katika sehemu zetu, tunaweza kushindwa kufanya wajibu wetu ipasavyo, tukajiingiza katika wajibu binafsi, na kwa kufanya hivyo maana yake tunashindwa kutekeleza vema wajibu ule tunaokabidhiwa katika jamii na katika kanisa. Mungu atujalie kila mmoja kusimama vyema katika wajibu ambao tunakabidhiwa. Lakini katika Injili ambayo tumeisikia, tunaweza kumuona Yesu kama vile ya kutenda haki. Kadiri ya sisi binadamu tunaona kama Kristo akutenda haki. Natoa mfano wa mtu mwenye shamba lake ambaye ameamka alfajiri, maana yake alfajiri ya asubuhi, lakini saa 12 mtu huyo akapita kwenda kutafuta vibarua, na akakutana na vibarua wa kwanza, wakapatana kwa kutwa dinari moja. Wale vibarua wakaenda, maana yake wakaanza kazi saa 1 asubuhi katika shamba, lakini yule mwenye shamba akazunguka saa 3 akakuta watu wamesimama, akawaita tia kualika katika shamba wakafanye kazi. Lakini akazunguka saa 6 na saa 9 akawakuta watu, akawaalika waende katika shamba kufanya kazi. Tunaambiwa na saa 11 akazunguka akawakuta watu na watu wao wakasema, kwa sababu tumekaa siku nzima hatuna kazi, akawaalika katika shamba lake kufanya kazi. Maana yake kuna wale wa saa 1 walianza kufanya kazi mpaka saa 12, masaa hayo 12. Lakini kuna wengine walianza saa 3, masaa 9 wamefanya kazi. Kuna wengine walianza saa 6, masaa 6, na wengine walianza saa 9, masaa 3 ya kazi. Lakini kuna hao walifanya kazi lisali moja. Na saa 12 ilipofika akawaita watu wake waanze kuwalipa. Ile wa mwisho walisali moja akapokea dinari moja. Hao waliofanya masaa 3, 6, 12 wakizani labda wataongezewa, lakini kila mmoja alilipwa dinari moja. Ndio tunaambiwa mmoja wao wale wa saa 1 anamnungunikia mwenye shamba huyu kwamba umetusawazisha sisi na huyu aliyefanya kazi lisali moja. Mwenye shamba anasema, sikudhulumu rafiki, hatukupatana na wewe tangu asubuhi kwa kutwa dinari moja. Ndivyo hivyo mwenye shamba anasema, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe kadiri ya mapenzi yangu. Ndivyo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie kuona kama Mungu anavyoona. Anaonaje? Mungu hutupa sisi mahitaji yetu kadiri yeye anavyotaka, na anatupa mahitaji yetu kadiri ya hitaji la kila mmoja wetu. Lakini kadiri wewe unavyopenda kupokea, ndivyo hivyo na mwenzako atapenda pia kupokea. Tunaalikwa hivyo. Lakini pia tunaambiwa kumsaidia mtu akujali au akuangalie muda. Binadamu tukiangalia muda tunaweza kupima katika hiyo, lakini kwa Mungu hakuna. Kuna wengine wamebatizwa watoto wachanga mpaka sasa miaka 70, 80, kwa kuishi Ukristo wako vyema unaingia mbinguni.
lakini kuna mwingine aliishi tu ovyo kipagani, lakini dakika za mwisho pia anaweza kubatizwa na ubatizo ule kambadilisha. Kwa hiyo hatuwezi kunungunika, Mungu mimi nilibatizwa mapema nikaishi imani, huyu mbona alikuwa hivi? Hapana. Mungu apimi au apimwi kwa muda. Binadamu tunaweza kupima kwa muda, lakini Mungu apimwi kwa muda. Lakini msaada hautizami muda. Mungu anatupa kadiri ya mahitaji yetu, nasi tuige hali ile ya Kristo katika kuwasaidia wenzetu. Kristo